Tunaahidi kutumikia jamii zetu kwa mioyo dhabiti, mikono wazi, ujuzi na kwa kujitolea. Lengo letu ni kuelimisha, kuwawezesha na kusaidia jamii zetu kukuza afya, kuzuia magonjwa na kuwaelekeza kwenye huduma za afya. Tunakubali jukumu hili tukufu na tuko tayari kutumikia jamii zote. Afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Ndiyo, ndiyo. Asanteni sana. Haya basi tu.